Asante sana Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo nyote. Basi kwa naibu wa Rais Rigathi Gachagua, viongozi wote wa kitaifa ambao tumeandamana nao na viongozi wa kidini. Mimi naitwa Lydia Haika Mizigi na ni mama county ama women rep wa kutoka kule Pwani. Pwani Taita Taveta. Asante sana. Na nimekuja hapa ili kushukuru Mungu na nyinyi na tuwashukuru watu wa Malava na wote ambao mmefika hapa kwa sababu ya zile kura na kusimama na sisi kama Kenya Kwanza. Tulitembea huku kwa juhudi sana tukitafuta hizi kura na kwa kweli hamkutuangusha. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Na pia nawashukuru kwa sababu nyinyi hamjaungana na hayo mambo ya maandamano. Mimi nataka kuambia hata kule Pwani tumesha mjua yule mzee wa kusinzia na kusumbua. Na sisi sasa tunaachana na yeye. Kwa sababu alipewa sababu zote za kushinda kura. Alikuwa na deep state, alikuwa na system, alikuwa na kila kitu. Akasinzia, akakataa kushinda. Akasinzia tena baada ya miezi sita. Anaamuka tena kwa usingizi, anaanza kusema fungua sava. Riswa. Riswa. Basi sisi tunakataa mambo hayo na tunataka kumkemea sana kama kina mama wa Kenya hii. Kwa sababu sisi tunataka kuona watoto wetu wakienda kusoma kwa amani. Na wale wako mashule tunataka wawe shuleni bila wasiwasi. Tunataka kurudi mashambani tulime. Sasa hivi mvua zimenyesha. Aache kutuambia twende barabarani. Kwenda barabarani haitatuwekea mkate kwa meza. Kwenda barabarani haitapunguza bei ya bidhaa. Na kwa sababu yeye anasinzia, tunataka kumwambia rudi kwa maduka ukaangalie. Tangu William Ruto amechukua serikali akiwa na Rigathi Gachagua, bei ya unga imeenda chini na tutaendelea kupeleka bei ya unga chini. Kwa hivyo awapatie viongozi wetu nafasi. Mtoto akizaliwa siku moja haendi kutembea siku moja. Lazima anatembea kwa hatua. Tumechukua serikali juzi mpaka atupatie nafasi ya kutambaa, kutembea na tuweze kusimama. Kwa hivyo tunamkemea sana kama kina mama wa Kenya. Asanteni sana. Tutarudi tena huku kwa sababu nyinyi ni watu wa upendo mkubwa. Tumefurahi kuwa na nyinyi hapa.